Oh yes, ladies and gentlemen, it's a brand new show ndani ya Rama King Online. Your host ni PK Hodari 001. Ndani ya show nitakuwa nakuletea wageni mbalimbali ambao tutakuwa tunauliza maswali ambao ni weird, funny na sana sana kujua their personal life. Kumbuka show inaitwa The PK Show. Ndani ya Rama King Online, ingia pale YouTube, subscribe, share, like, comment. Pia kwenye Instagram ukitaka tukuweke kwa show, ingia pale kwenye Instagram, tafuta Rama K Online, DM alafu, takuwa fresh.